namwangalizuwa toko fungudonga wa zimbabwe za matangazo kana mbaza fungatana na Facebook FM ubitsa imipanga yato harma i masho ya komori rege ya hamara ya ngine baba bo hauja umonesani izombo zino inamna za waswili harma iporo ya mbongo mane waja une na isirikali ya ilisi wala mwali yonge hadhuri hauja uchangiria zongo zino atazibiri harma nzia ya amani na usalama na waja ui ilitwa mwolaka na iwakomori kanamba wa kolindia zinongo zino zichezike mufidu ziano leo ziwaswili haundu hausalama salimina yede mana aratamani rilegea mara ngine baanda rijuamba ili juo lolo longe remao ye karina ujueke yamba arilale hatu juu yenge wajibu thuma nge wajibu kakula wakati irdongo muonesani zo zino de markabu ya lawa harma inti ya Dar es Salaam ya vinga izi anje kanamba zijao zifanye iporo ya mbango ma huno mali o hatu juu wajawi isosiete ya i wananyasi wa Arabu waisa wangu wa hadhiri banda wazuonesa wanawazuonesa mba uwa jovenza au wavenza au hawa ntirabia na mina waonese wa mwali hai mahaba yao kana mba wavenza au wafanyili eporo ijoto ngeesa mba yoko mori pia watu ireme ya koti wamona hao zino lezi anje karto jua rike malaon hatu tarisibirilia zile mwari zino raonese wako mwari mana zino njema na njema tiza mmoja de njema zoza hatu onti watukufu mwurgu ngao ziano ila markabu ya balia izi anje isa ngeivano yorongolwa tawakali ila lahi isa ireme vano ino markabu ya Dar es Salaam ya lawa harma inti ya Dar es Salaam ti majira na ikomo ya vinga izombo zino zige zifanye iporo abo wapu babo hatu juu ka rina ujua rije rike vano ata risidongo virilia zino ramuone sani la markabu ya tawakali ala luahi saa i deme ya nro na iyo imali ya imajuma ya jeje ya gomo wa iporo ino na iporo ine ike poro ijofai wa komori wakumuru wa nzuani, wakumuru wa ngazija, bali ni wakumuru wa umu walikuwa namba waluna hutaji na yo nene iwaja una iwaje na markabu za iwaje ni tuka namba zijola wa ambali nambali zi choja haundro abo was Facebook FM rija baano hamara angine lumabi ya namba rimuone seni zinjema zino na ruwabi namba rangumu adisoni kwa namba njema zino tisa mmoja dee zinjema zino za hatu wansi watukufu kanamba arazi kubali ncho juwa ndonge ya mara ngini kanamba ine voji ya vili zi markabu zino zi uone zirege yao mana vuka anje za hada zija vuja zi anje za vili na wongo one samba kakula wakati vutoja anje za ngine zijo shinda ziunde iporo ino ata poro ino ishinde ikeporo ujo shinda ifai wakomor ijo jibu wajauna mautajifu yai wakomor walio wenzine na walio ndani zino himida na shukra na uboshe ya marahaba wananyasi warabu manatiano leo inisiativu waire ngadeo kawa waje watukuze ikomor au watoe izi tambu kanamba zivu mauhar maa ilisi wala mwali mana wamwali takriban maha ya uwaza kawako shinda uparalulu marijani amba ulawe wanru waje wa saidi ya poro eno tiano leo waisa wabahatisha na tene zi anje zija ri selona izi informasyon razipara iporo eno itofanyishia harma maha miraru abo iantupi yenge na maha mita no mana miraru mwali na yabaki itofanyishia suwa nga zija na nzuani haufanya ziporo zino ne wajesfai i makomori ne waja utoka na videti nekadesha poro ino zi zisa utoka na videti zijo shinda zisaidie i wananchi wakomori wanzuani wangazija bal na wamwali iyo de imana leo ratamani risane rijeruonese ujisouno riambie wakomori ula mlindu ya wansi watukufu aisa awaswili narangu awaswili
awashiri haundo abo wakomor karna ujua ike rike vano ata rilawe bila karasana raonesa imahaba yezi njema zino na njema zoka sikali wanti tisa mmoja de njema zosa hatu onsi ribenzi watukufu risane rimone senyuka namba izi anje tizano zisa ziwashiri deolindia deusiku upare leka deja zi anje zino zishuku monsi rito fanyi wa henu shuongo lwao lulu marijani iporo ito fangishia ne ne wakomori wa mwali walawe haruma izi tawambu za warema mahamengi iribenze ringie rionese baandala para wakati wangia mana rikabano vajihana vende rege tena rijeruonese zinje mazino kanamba rishukuria na wasi ya rijibi wao isirkali ya azali asumani wotendrabe marenufo wajau na isirkali atanguliwa na bibi Shamina haruma ilisola mwali ala miandiwaka wa irongowa tiano isa iwasili ta wakali ala lwahi isa deja ideme ya andro haruma ipori ya mbongo mana tiano zi zianje zikaomba zijao zifanye i hazino zisa ngezi hadhiri harma i poro ya mbangoma na wasika na ujwe ike rike vano ata risanera mwanesani naam kawa ha nso hile da mwazi Iyode manaratamani usiku wa leo watukufu Ristane riweneste haundro kanamba zi washwili na rangu za washwili zi janro zi hatimi hanro Kwezi watukufu kuna umurdu ngao Lumabia ni gerijipa rao haruma iporo ya mbangoma Wamoja na imarkabu Yabalia zi anje zi jao zi fanye iporo ya huno mbangoma Hatu juu kawaka ambu dine katula suka ringie Ne ruonesi wa komori walawe ili chora mula harara Walelewa maneka zija zoti za moja de zoza hatu onsi ya tu Yede mana mwona wamba hathir na wanyu Hathir na wanyu ne rimuonesi nizi nje mazino Ama aneka zihei wa shiru onsi pia rungu wa amina Yule zianje zikawa zija zifanye Iporo ya mbangoma isa deja ziwashwili na rangu za washwili ziwashwili mana risana ringia ne muone muone inamna ola walindo wa kolindia kanamba ngwa bano waja ba ukato jua rifanye zengine Ebenze rione seni haundro amelomba komor murudu ngao i harara isa ila wa manatiano leo ringi ya muono zanje wanti ya nyuka inajwe kile kamba murungu ya mba karaona ziwashwili rangu za washwili zijandro baba bongi ya nao mbe azaminishiwa yenterimu ya guverner haruma ili salamali Salama. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kwa leo tunao serikali ya mwali muhuri ya harma iporo ya mbango ma sababu ndi ni? Marhaba mengi bwana ma mwana ya journalist. Jeheli mzuo nao wakazi wa mwali wa jiparao mwenze na mjiparao harma isiwa sha mwali. Leo ngir jiparao harma iporo ya mbango ma amakswada ya i rehabilitation ya iporo. Jeheli kama barangu siku projet yenu ya lansewa Mbubuanrui kama mwose kaku wa mini nrongozino Dele orji abano orji mshuhudie Mmoja na wasi na ilishiri kala lai poro tzilano bano Zanje sazwasu ili harma iporo ya mbangoma Orji abano orji mshuhudie umshukizwa wazo monsi Mmoja ni mwambi eni tena mba Ino mengoni mwasifali kiza madame la gouverneur Ika wamba ngetaho shisiwashino Shpepe shisiwashino shpepe ha development Shisiwashino shikesha maendeleo Iporo ino, ike poro sawa sawa na ziporo za zinzi
ikao dezirizingi zao sonsipia. Donc sinau kamdile manango monamba e serikali yonsipia ngevano chargé de communication si anonge vano maelezo zaidi aso asorvai. Bara charge, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ndani doko chi present de wa Komori warudunga o atwa magazine na charge wa communication a daraja ni wiper. Wiper ti pardon a daraja ni sura mwa. Maraba mimi bwana journalist handani do operesha maraba Mwenyezi Mungu aiwe kaomba parents na mwana mtarashelwa leo. Na mshukuria ira isi wa daula juhudi za he kaomba asifanya romwe maswayano ba moja na magouverneur wa raru na serikali ya he. Rjiparawano leo ba moja na serikali ya liso la mwali kao irepresente wao na SG kao dalina interim ya gouverneur kaomba afanya msafara. Rjerishuhudie. Rishuhudie wa mwali waone ya ukamba itabiri leo ifanyi hando kwa za kweli. Zombo tizano, markabu ingia, zinde zombo za iporo, ijaifanyi iporo ya imwali. Mwamoja na ya entreprise, weono vale, wenye ungu wabano. Kwa jirishuhudie wa mwali waone ya ukamba kweli, kabusi uhadazi, na markabu isa ingia, na zihazi wame sita zihandisa, walatide leobe majau bini tinule uono, ishanze ya chafanyishia, na zanje kaomba za jara nguwale, leongu wajata ngante na zino, na hapu markabu yelawazi na ndiare nge tena, zangine uja jirifanya iporo, rikenamo wa mwali, rikenamo wa ngazija, rikenamo wa nzwani, rikenamo wa maore, na osia ndiye Komori pia, waandu wa yone, wa itamili ya usalama, atarishineru wa suri, vaneka onu mwezi mungu kambada hezi. Tikabiki nungo kujorongo. Awiri bolishama rahaba na mhimidia amalatu Mwenyezi Mungu. Banda rensimona unono. Tata silora wasili bano zabili. Bwana journalist nuambia ukamba mauri namna za yenyeso abano. Leo izinduzi zile wa mwali wa kuzona. Leo zifanyia kweli, fanyia realite. Donc kuna juhudi zinopia, ino juhudi za rais wa daula. Kama ngetsaho iko Mori wasuile harma development. Donc wasuile harma emergency, babuna kangero wasuile harma emergency yo libundo, le libundo la insi. Donc leo randisa harma iporo ya mwali. Donc rais wa daula renge miandi. Donc babu wasile wodo makinisha wa mwali ruahambi ya ukamba wakemakini zinungo zino wandu wa hime wazishangirie, wandu wa hime wazitile nguvu ile zishinde ziwasuli ile wasileo rike namo rishinde rizuone. Donc ruahambi wa mwali ya ukamba leo wasi serikali ya mwali rija uporo moja na SG aliona interim ya gouverneur rijabano jirishuhudie kumona wizombo tizo ziwaswili. Donc babo duhomba zidua wajau, maana wanada mwandu kuhalishuomba ili wandu watazeli fitina rike moja rishangirie zinungo zino ili Mwenyezi Mungu arhensi namo na unono rije jiritamie tena wajau iporoeno ikawamba ino nge mengoni mwaizi mbanaza wa mwali ikawa mwali wa wana bananyengi. Donc leo ijanli ya ukamba iraiswe daula azala sumani na bibi Shamina leo dwa luna zamana Mungu ajanleke wao dwa je wakati bilasa la hairi la iporo ya mwali insha Allah kama Mungu apenzi. Watukufu kwa namba murudungao muki ya inamna i serikali ya mwali serikali ya mwali ya onesa na yoko wase onesa gereba mrumshe wa jao bana kaina ujekiri reke bano ta risira kia. Madam, assalamu alaikum. Alaikum salam. Yandani doko uchipresente ile wa Komori warudunga orangu Facebook FM wa Jones Media mbali na mbali wa kewangu wa ujua magiradisiu na madam fulani hadaraja fulani ramaya ili sola mwali. Assalamu alaikum. Gomna uhadisiu na ma chef de cabinet wa gouverneur ya mwali ikaomba rijar kuja washuhudia inema ya shukia harumai siswa shamali nede iporo mwiju wa omba isa ingi anziani kaka ambudi nikata de wasi
cabinet ya mheshimiwa gouverneur madame Chamina basi ujarje shuhudie izi anje ikaomba zansau bahulwa donc kasi namdi nikatudwa tu ushukuru ya Mwenyezi Mungu na muhimidia hauka Mwenyezi Mungu atenti na mona onono tarjerone i finalité c'est à dire au miso wise zinongozi no tarjer familia iporo hasala masalina insha Allah mama wawe mama mzee ya mwana message ili tuhensi ya iwa mwali banda wa parasit goma na zino na wawe mbushe utuhensi ya iwa na waho wa mwali message nini husu na iporo ilo banda mahamengi wa itaha atanaleo kwa washinda wa ipralu lo jege ibadishi leoka wambia iwa wana wangu wa mwali mba upasiansi dadiru usubiria iyo jana hairi maana mwali wakabano wande wana mbwana nyingi nikaka washinda wapara ibahati ino wa wajafanya iporo ya mwali be isubira ya al-imamu hazali president wa Komori na bibi Chamina ya wapara ibahati ino wajawa honore shiswa shamwali tarishinde ribasau herike wanru marli ziswa zabaki iyo li wasi anjovai wa wana wangu alhamdulillah unajua maswali wami uparua samihi wa mwashi arabu mwishi misri abaha wasi wamefika wamewasili huno ili ufanya nihazi hukura ya maji kwa shirika la Hatu, shirika la Arab Contractors mashini ya imefika hapa ili ujinga poru ya Komori hususan hapa kisiwa cha Muhwini mashini imefika marhala au hatua yani hatua mbili imifika walakini badu hatua miraru ya wasili haruma Dar Salama na wasi wa muhandisi wa shirika la Arab Contractors wasi hunu ili kufanya ni hazi ya hupura na wasi tuna yani shtahidi sana ili kufanya hupura ya muhili kwa njia ya suafi na inshallah yeka Mungu hafinzi siku ya ujayo washarabu wa Shiarabu wa Misri kwa njia ya shirika la Arab Contractors shirika la Hatu imefanya ujenge ya epora ya muhili kwa njia au kwa hatua nzuri sana yeka Mungu hafinzi iporo ilangi na mahami ngavi na mjamu ifanya? Ipora hii itajungwa kwa kipindi cha maha miraro. Wasi tunaanza abaha, walakini baada ya maha miraro, basi ipora itamaliza suwafi. Na tunajitahidi sana ili kumaliza upora kwa njia ya mzuri sana. Eba maha miraro nibiafina umwali ya ude Komori basi? Na Komori na muhali yani wasi wana nihazi au project huru muhili na nyingine ya Komori ya ngazija abaha kavusa walakini siku ya njia siku ya nyingine itakuwa ni nguvu nihazi mkubwa sana maore havina havini mtofanya siku ya ngini siku ni ngini siku ya ngini ya mtofanya nzuwane kama nafanya siku ni ngini ya nzuwane walakini abaha ni kisiwa cha muhili na pia kisiwa cha muruni na baadaye ya nzuwane inshallah eke Mungu havini mesajini ujua ambia iwa mwali aha sabia umwali mesajini ya usipuro ya tumianza hapa muhili kwa sababu Muhwini ni kisiwa kizuri na inahitaji ipora hii kwa ajili ya biashara kati ya wananitsi wa Komoro na wananitsi ya Muruni na wananitsi ya nitsi zingine kwa ajili ya biashara sawa marhaba ikiwa Mungu habari wajao mki ya namna iwanyesi waskar jisharamu ya kosa na romesh Komori ni wa Komori waelewe tunapa wana mahamira wajofanya iporo ino
na proyeno ine saka prondizuri ijo jisa takula mru atojiwa neka deja ayono onsi watukufu timbushiria ni baraka na bahati tuna wakati na tuna wanzira bila na shukrani lillahi wa mujana tabi rongo somi itu